hasa hapo kwa offering, burnt offering, unaweza nielezea ni ipi ama ni wapi imespecify? Lazima kama ni kuku iwe kuku nyeusi, kama ni kondoo iwe kondoo nyeusi, ama hii mambo ya coloring huingilia wapi? Ama wewe ndio unaambia mtu lete kitu kala fulani? Swala hilo umeuliza swala mzuri sana, kwa sababu wewe mwenyewe umesikia Biblia ndugu yangu, na hujasikia ikisema inataka black ama white ama yellow. Mungu 14, ikiwa anamtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya kuteketezwa ya ndege, basi ataleta sadaka yake ya hua au kinda la njiwa. 15, kuhani atamleta ndege huyo kwenye madhabahu, atamkongonyoa kichwa chake na kukiteketeza juu ya madhabahu. Damu yake itanyunyiziwa ubavuni mwa madhabahu. 16, kibofu chake pamoja na uchafu wake ataviondoa na kutupa upande wa mashariki wa madhabahu ambako majivu huwekwa. 17, atamshika mabawa na kumpasua, lakini asimkate vipande viwili, kisha kuhani atamteketeza kwenye madhabahu juu ya kuni. Hiyo ni sadaka ya kuteketezwa kwa moto yenye harufu nzuri ya kupendeza Mwenyezi Mungu. Amen. Amen. Nafikiria imekujibu. Eh? Imekujibu. Hiyo Biblia imekujibu. Amina pastor. Go on, kanyaga. Mimi niliandika. Pastor kanyaga na maandiko. Kwa hivyo pastor, kwa hivyo unadhibitisha kweli kuku ipo, si ndio? Ipo kwa sababu unaweza tolea Mungu kwa baraka yako kama sadaka ya kuteketeza, kama vile alitoa kwa kufanya kazi ya Mungu vile tulikuwa na harambee na makuhani ndio walikuwa wamekaa. Hiyo yeye ndiye alichinjwa. So, pasta, nimesikia hapo umesomwa hii kuku itachinjwa kwa madhabahu au siji mwandishi kuna vile, hebu tutafuta kama tuwane hii maandiko. Mali safi. Yes. Ebu liza pastor, kama siku hizi vitu kama heavy bado kuna band offering kwa kanisa. Bado siku hizi watu wanatoa kafara kwa kanisa. Kolo wendi kanisa. Wewe nyamaza kidogo. Siku hizi kuna band offering kwa kanisa. Mchungaji, nimesoma Agano la Kale ama Old Testament. Je? Yeah. Pia nilikuwa na swali hapo kidogo au ka pastor anatumia Old Testament ama New Testament? But let me tell you guys, the Bible is Bible. It's not Old Testament. The Bible is New Testament. I don't know nani akuna iko. Pastor. Hiyo Biblia, si umesikia vile nimesoma? Biblia vile hii imesoma. Imesoma tu vile tena mimi vile nilitaka. Okay. Na nafikiria imekuwa hivyo. Okay, so, bali pastor, kuna new. Pastor, can you explain for us hii maandishi kidogo? Maandishi kidogo. Maandishi. Unaongea ukipotea kidogo. Ni nani akudai kuni mimi? Unapotea kidogo. Au kaibu mute. Ni pastor kuna Yeye unapotea kidogo. Okay, pastor. Bado ule msichana yaka, bado ule kijana yaka nikisaidia, bado yuko hapo. Yes. Ule bado ule kijana bado yuko hapo. Kijana bado tuko naye. Kijana yangu huyo. Atoka alafu rudi tena, kosuko na echo. Kijana yangu huyo. Mwambie akutoe alafu rudi tena. Kosuko echo. Atoko. Nasema toka alafu atume tena request. Atoe kwanza. Toa alafu tume tena. Nasema toka atume tena request. Request tena. Mambo ni live, mambo ni live. Pastor lazima tupatie ustua kwanza. Bora leta ukimuona umpandishe. Wa? Pastor amewangoka na maandishi. Leo ni injili. Hebu mcomment kama mnataka ustua. Yes, nione. Madhabahu tupeleke. Ebu wacha ni mtafute pa ndio huyo Pastor John. Aya. Guys, tuende na kuona.
Bado kuna echo? I don't think so. Pastor? Yes. Aya, sasa uko sawa. Niko. Eh, uko sawa. Aya, nimekutumia kamera ya accept. Malisafi swali kwa pastor. Wehe. Okay guys, twende one by one kwa pastor atakai sana. Nani yako na swali? Pastor, nimesikiza maandishi vizuri sana na hasa hapo kwa offering, burnt offering. Unaweza nielezea ni ipi ama ni wapi imespecify? Lazima kama ni kuku iwe kuku nyeusi, kama ni kondoo iwe kondoo nyeusi, ama hii mambo ya coloring huingilia wapi? Ama wewe ndio unaambia mtu lete kitu kala fulani? Swala hilo umeuliza swala mzuri sana. Kwa sababu wewe mwenyewe umesikia Biblia ndugu yangu, na hujasikia ikisema inataka black ama white ama yellow. Je, ikisema yellow utatoa wapi kuku ya yellow? Kwa hivyo huyu amesema mambo ya kuku, ningeomba akuje anieleze ilikuwa kuku aina gani. Unaona? Yes. Kitu ningeomba. Kwa sababu inapofika pale ni kitu iliyo different sana. Na siwezi kusema kitu yenye si kufanyika. Lazima niseme yenye imefanyika. Unaona? Ndio sababu nilitaka niweke mambo wazi, kwa sababu msidhulumu huyo mtoto. Ama msidhulumani mtu kudhulumu mwingine bure. Yeah. Ukumbuke ya kwamba hata unapoishi na mtoto wa jirani, mpende jinsi unavyojipenda. Penda mwenzako jinsi unavyojipenda. Lakini inapofika mwingine anataka kubarikiwa na ukute kuna kitu kizuizi, unajua hata ukiishi kwa plot na uone hiyo plot imekuwa na mambo mengi ndugu yangu, utajitenga. Yeah. Ndio unaona mostly kijana unaweza kuwa unaishi mahali watu waanze kushuku huyu jamaa anakaa namna gani, anaishi namna gani. Unaona? Wanakuchunguza kwa kitu yenye haipo. Utakuta wamekupaka uchafu yenye haipo ndugu yangu. Yeah. Na ujue kwamba ukiangalia katika watumishi wengi tumedharauliwa kwa sababu tunadhulumiwa kwa jambo lisilo la kawaida. Na nilitaka kujiweka wazi mbele zenu mjue kwamba wanasema usihukumu. Unaona? Kwa hivyo nilitaka nikae wazi mbele zenu. Kwa sababu si vyema mnakaa pamoja ndugu yangu. Okay, pastor, kwa sababu tutakaa sana, nitaruhusu wananchi wako. First of all, nitakwambia usome namba yako, wenye watakutafuta watakupata. Okay, nitawaambia faster, so utasoma sio sahi tukimaliza. Kwa sababu utapata tuko na watu karibu 4000 plus here, and wacha nikwambie kuna watu watakuamini, kuna watu watakuamini, and you'll get a lot of people. So kwa saa hii wacha tuendelee kwa, so ukiona mtu amekuuliza swali usikasirike tafadhali. Huwezi kasirika. Yeah, usikasirike. So oh guys, okay, so watu wakuje kwa guys, I will allow people, so watu wakuja walize swali tatu peke yake au kaendelea. Pastor, mchungaji, ningependa kuuliza swali. Je, ni umesema huu mtoto wako ama mtoto wako alikuja kwako kwa usaidizi, maombi yake haswa ilikuwa yepi? Number one. Number two, kuna watu wengine ambao pia wamehang ama ame unanisikia? Pastor, unanisikia? Unatusikia? Anasinzia pastor. Hapana, ame I think bundle zake imeisha. Pastor, I think amehang. Amehang. Yeah. Mbona nimpigie nimpigie nini mbaya? Hata inaweza kuwa costa chuo, maybe amehang. Ama ni kukukusi. Ama ni kukukusi. Malisafi alisema pastor ana bundles. Malisafi mwenyewe alisema pastor ana bundles. Mumbaiye. Eva siku kwa kilele. So, I think mtu amempigia. Lakini Malisafi akirudi muulize tu watu wangapi hivi wameenda kwake. Haya, amerudi. Yes. Amerudi. Pastor. I think the network buy is going down. It is network. Audio. Yes. Amerudi na echo. Pastor. Yes, yes. Mtu amekupigia?
Yeah? Mtu alikupigia? Kuna mtu amepiga lakini nyinyi ndio mlikuwa mmepose. Wah. So umerudi naye. Fanya hivi. Yes. Utatoka urudi tena. Umerudi na eko. Sande. Please. Wah. Umejua ajui kutumia TikTok mzuri pia wah. Tuko na kasi leo. Hata ni dedicated. Masaa ngoni dedicated. Hii ni market, hii ni marketing. Hii hapa pasta atafunga leo. Leo lazima apate wafuasi. Eh, leo pasta atapata wafuasi leo atapata wafuasi. Leo clients ni wengi. Kuna watu wanamngoja tu amalize. Eh, wacha tungoje tu amalize. Guys, wacha kumpigia pasta saa hii. Ngoja tu amalize. Pasta ako wapi? Ajaruni. Mureta amemwona, umoja akwambia. Mali safi after hii watu watakimbia kwa faster kutafuta nyota. Eh? Yaani mimi sina swali zingine. Truth Watchdog unaweza chukua kirudi from there. Umoja wewe ndio DCI wa TikTok. Yeye ndio TikTok DCI. Iko wapi? Hajarudi. Pastor John. Hapo kuna mtu ana deliver kuku. Mtu anajiita Pastor John ameweka kuku ya black. So, ako wapi? Let him come back. Network yake iko hapo. Guys, hebu acha nimpigie. Hebu mwanaita muangalie kama yuko hapa. Hajakuja guest bado. Simoni guest. Malisavi tukimngoja si TWD anaweza tupatia progress penye amefika na ile case alikuwa anafuatilia. Au alikuwa na case? Tutoe amekuwa akifuatilia sana hii maneno ya Chira, Muiti, nani amefanya nini? Okay. Tutoe dog mambo. Amefika wapi saa hizi? Niko poa. Uko poa? Yes, na uka ukini address unani address na heshima kidogo. Sio unaongea na kejeli hapa bro. Tukuwe na heshima. Isa kuwa vita tena. I always respect everyone. And I need you to respect me when you are addressing me. The way you will respect, you will want me to respect you when I'm addressing you. Kindly. Statement with the drone. TW, my city. Well, you've been on the forefront following up this case. I've just what so far, where have you reached? Is anybody nani ameshikwa vitu kama you've been following this case? First of all, point of correction, I do not arrest people. I am not the officers to arrest the people. Secondly, mm-hmm. I'm an investigative journalist. Have you ever seen Muhammad Ali arresting any case or any persons that they find guilty? So when you are addressing me, you are addressing me as an investigative journalist and not a police officer. So ask me, the progress we have found out as journalists, not police officers. That is the work of the DCI. Okay. So meaning your work mostly just to investigate then whatever actions anyway, Pastor Merudi, wacha tumalize Pastor. Anyway, Pastor Merudi, so kindly guys will mute. Network yake bado iko sawa au naona nini? Watu bado anampigia. Watu wanataka nyota. Kwani Pastor ameweka namba kwa bio? I don't know. Nana drop one. Nani ana drop gini kifrani? Pasta ameweka namba kwa bio. Hello. Yes. Shida gani? Uko sawa sasa, uko sawa. Pasta. Yes. Umerudi, okay, sawa, uko sawa sasa. So, watu wache kukupigia. So, okay. Uko sawa sasa, please, Pasta. Aya. Aya, nimekutumia invite ya video. Yes. Accept video.
Tayari pasta amepata wafuasi 300 kwa muda wa dakika 30. Pasta John. Pastor John. Oh, ina blink lakini. Nah. Okay, Pastor John umerudi? Yes. Okay, nani akua nauliza maswali huko ni wewe? Pastor, unanisikia? Pasta ana nyota ya network. Pasta, ya kwanza ulikuwa mzuri, saa hii sijui nini mbaya na line yako. Shida iko huko. Haya, tunakusikia. Na wenye wanampiga piga pia. Yes. Nilikuwa nauliza je, kuna watu wanampigia pasta sahi, jameni. Muache kutuma request kwa pasta, muache kumpigia nyota, mtaendea kesho. Kesho pia ni siku. Yesu, muache hata yeye asikuwe wataenini, atawapea namba. Mali utampata. Fanya hivi. Disable nini line, then mtamfungulia hotspot. Ama mali safi ya mliomba mkianza, mnaweza kuwa alituliomba. Oh. Watu wanampigia. Pasta ameweka namba kwa bio. Oh, namba ya shida iko huko. Ni Prime Minister, shida iko huko. Amesema shida iko huko. Guy. So, maliza. TWD nilikuwa nauliza just a problem. Uko uko na echo. Oh. Hao ni nani? Hebu ongea. Ni mtandao. Mtandao toka na echo hapa. Si mimi. Ah, wewe uko sawa. Ulikuwa analiza TM. Nilikuwa nauliza tu. Mali safi. Eh? I have a suggestion. Aha. Tumpigie umweka loudspeaker. It will be better that way. Mambo ni live. Yeye atakuwa anakuja wafuasi. Wafuasi wanampigia, that's a problem. Be hard, nitumie money gani? Hey. Ya kumboka. So, watu wa kumboka. TWD. Na wewe leo umeamua watch TWD. No, twende nalo. Uliza maswali yako. No, I was just asking from your investigations as an investigative journalist. You've been on this case since February. Today is June. So, what are the findings from your investigations? That is, if you feel okay sharing with us. I feel very okay sharing with Kenyans. Okay. So far the findings is, it is only the tool that actually was used is the one that is missing in action. The tool that was used is the one that is missing in action. But the persons, actually we have one escapee who is in Uganda right now hiding in a hideout. And it's good that wherever they were hiding, the people also were passionate about the same case about Chira and stuff. And they dared to share information with us. And also there was a hindrance between us, and when I say us, I mean Truth Watchdog. Okay, and nice. The people we are working together. Okay, Pastor Merudi. Pastor, sijui bora watu wanakupigia. Pastor. Yes. Ni watu wanakupigia. Ya napigiwa tena. Bana mimi, maliza, acheni mimi niende home, nimetoka church, niko kwa gari. Let me get home. Pastor. Pastor. Yes. Watu wanakupigia? Pia ma. Watu wanakupigia? Kuna watu wanapiga, sijui ni wa huko ama ni wapi. Ni mafanzi wako. Sasa hivi umejua wewe uko market. Wewe ndio unawika saa hii. So guys, please, I beg you in the name of Jesus Christ, please stop calling pastor. Wacha tumalize alafu utampigia baadaye. Tafadhalini. Wenye wanampigia
Stop calling pastor. Amepigiwa tena. Okay. Yes. So tuulize swali. Nani kwa Collins ulikuwa unauliza swali? I think pastor unanisikia? Ameham. Kuna watu wako tunatoa roba hataki pastor kwa hapa. I know people. Itabidi nitoe hataki airplane mode. Yeah. Pastor, weka airplane mode bwana. Wanamwambia siongee. Exactly. No, much dog wanamwambia siongee. Weka airplane mode. Anatumia the same line for internet. Oh, by the way. Pasta, enda kwa madhabao. Oh, mieva. Niko kwa madhabao. Okay, pasta, nile endelea. Madhabao kuna network, pasta. Madhabao kuna network. Madhabao kuna network. Hawata kupigia huko. Okay, pasta, watu nile wana kupigia? Okay. Shwani. Wow. Yes. Pastor, umeza change line. Malisa, tumumia kefuleji. Mwejua, anatumia nini? Anatumia bundles. Akizima nini, akieka flight mode zita tujua na wifi, sindio? Ya, ana wifi, ya. Siaseme wifi ni pesa ngapi? Nyinyi mshaiona madhara kukiwa na wifi Snow White, wacha kuchekesha. Sasa mimi najua difference everywhere is advanced. Do not disturb. Itakuwa sawa. Yeah, aweke do not disturb by the way. Yeah, itakuwa sawa. Yeah, aweke kaniombe kwa. Yeah. The guy, muta nampigia tena. Guys, nini baya na nyinyi? Aya, omba. Muta wajapigia. Okay, omba. Mwaka nikuombe kwa jambo gani? Ombia TikTokers ndio wache kukusumbua na simu. Na mimi pia. Okay, sande Mungu baba, Mungu mwana Roho Mtakatifu baba. Angalia baba ndani ya TikTok. Ba. Wa shit aki watu wataki wakae hapa, watu wako na robot. Maombi yako ni kama itajibiwa. Baba, ninaomba nikijua kwamba mali safi yuko pale na wenzake wote bwana, na wakabidhi mkononi mwako katika jina safi baba, nimeomba na kuweza kuamini. Amen. Amen. Abla. We, mi amor, sema. Oh. Star one. Oh, sawa, aya. We, watu wanampigia. Mali safi after hii live pastor anafungua shamba ya kuku, anakuwa mkulima. Wa? Ebu wacha ni mwangalie vile nitafanya. Wacha ni muambie vile sijui kam. Usifanye niende kwa pastor saa hii. Musijifanye niende huko kwa live, nikae huko live kwa saa hii. Wa? Yes, mali safi, in case kama kuna watu watafanikiwa kwenda kwa pasta, niko na kuku za red, za black na za white. Za red niko na dula. Huyo pasta hajasema mambo ya kuku ya black, amekataa hiyo. Pasta amewajibu na Biblia. Amesema Biblia akasema kuku yeyote. Niko na zote, niko na ya white, niko na ya black. Hebu mnyamazeni tusikie what the way forward, because
Pastor, uko na wafanzi hapa, so sijui tutafanya aje, cause network yako ni mbaya. Sijui watu ndio wanakupigia, cause ya kwanza ulikuwa mzuri sana. Ni watu wanapiga, si unasikia hata wakipiga. Watu ndio wanapiga? Watu wa huko na namba yako wanadisturb. Wanataka kudisturb wewe. Hello. Yes, nakupata vyema. Sasa sijui tutafanya aje, sijui namba gani watu wamejua sana. Mimi hakuna namba nimeficha mtu. So sufiche, su nini, su toa hiyo namba kwa simu yenye watu wamejua. Ndio yuko na bundle. Ndio yuko na bundles. Achukue namba ya huyo kijana namsaidia, alafu simu wa baadaye. Namba nakupigia nayo pia ina iko na bundles. Hiyo, hiyo ni yake. Ina hii ya 06. Ya 06. Si ndio tunaongea na ya 06. Mali safi, mwambie nini achukue simu nyingine nikutumie 1000 umtumie anunue bundles. Niko na namba. Okay, so chukua simu nyingine. Nikutumie bundles. Uweke kwa simu nyingine, wache hiyo line. Haya. Wacha nikutumie bundles kwa namba gani? Safi, mwambie afinye *#21 hakuna call itaingia. *#21 a call. Hakuna call itapigiwa ingie. Wait, sitia goja. Uweke kwa simu nyingine. Nataka kuweka kwa line nyingine. Uweke kwa simu, nataka kuweka kwa simu ya kijana yangu. Nitumie hiyo. Ya, sasa itakusaidia. Mpe hiyo namba ya line ya kijana yako nikutumie. Mali safi, nikutumie bundles umtumie, nikutumie wapi? Namtumia saa hii tu, haina shida. Kika. Ngoja kidogo. Guys, mnyamaze nimtumie jabari. Hey. Ngoja. Wait. 07 17 30 59 06. Na nimekutumia 1000. Okay. So, jina ni? Milton. Nani? Milton. Usikate, ngoja kidogo niangalie kama imetoka Milton. Mali safi, ndio nimekutumia. Imetoka Hilton. Ndio imefika. Haya, so wacha umwambie ununue na simu yako, ndio itasaidia. Watu wanamsumbua, so watu inainterrupt. So namba yako watu wajui social media? Yeah, mununue na alafu ngie na yako. Please. Haya. Alafu si umeji uta login na si kwa simu yako, namba account yake.